ya siasa mkoa, kamati ya siasa wilaya ya Kwimba. Niseme tu kwamba kwa kweli kwanza kabisa baada ya kuona watu waliojaa hapa nikaelewa kabisa kwamba wilaya hii ya Kwimba lakini pia kijiji cha Sumbwe mna umoja mkubwa sana. Kwa hiyo na nipende kumshukuru mheshimiwa diwani wa eneo hili bwana Kitwaa pamoja na wenzake wote mnaoongoza eneo hili mna umoja na wananchi wenu. Basi niseme tu kwamba kwa kweli tunashukuru sana sana kwa umoja mlionao, lakini tunamshukuru sana rais wetu Samia kwa kazi nzuri anayoielekeza kwa ajili ya watu wake. Lakini niseme tu kwa ajili ya mkurugenzi wetu kila sehemu niliyopita, lakini pia na mkuu wa wilaya tukiongozana nao kwa sehemu ambazo wamezisimamia, kwa kweli tunajidai sisi wana Kwimba. Mheshimiwa mwenyekiti wetu Simati kwa jina maarufu Mikaeli Simati ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, kwenda kutafuta matibabu kituo cha afya Koromije. Lakini kazi nzuri inayofanywa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alielekeza halmashauri kupitia mapato yake ya ndani, lakini na TASAF nao wakaleta fedha hapa, na kituo cha afya hiki sasa kiko mbioni kukamilika. Lakini tuliona kutokana na changamoto ambazo wananchi walikuwa wanapata, hatukuona umuhimu wa kusubiria paka majengo yote yakamilike ya kituo cha afya. Ilivyokamilika jengo la wagonjwa wa nje na wodi ile ya wanawake na wanaume pamoja na vyoo, tukasema kwamba ni lazima huduma zianze kutolewa. Na mimi nikwambie wananchi hawa wanakitumia kituo cha afya hiki vizuri sana, na ndio maana unaona akina mama hawa wamejitokeza kwa wingi. Nikukaribishe sasa, kwa sababu wewe ndio mtekelezaji wa mwenye ilani na umekuja hapa, uzungumze na wananchi hao ambao wana shauku kubwa sana kukusikiliza wewe mwenyekiti wao wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwanza kabisa naomba nikupongeze wewe na mkurugenzi wako kwa mapokezi mliotupokea leo tangia asubuhi na mpaka sasa hivi tuko hapa Sumbwe kwa ajili ya kuja kukagua ujenzi huu wa hiyo hospitali. Tunashukuru sana kwa mapokezi yenu. Lakini kipekee naomba niwapongeze sana wananchi wa hapa. Tumefika hapa, mmetupokea vizuri kabisa kwa furaha na bashasha kubwa. Tumejisikia furaha kabisa kwamba tumefika nyumbani. Asanteni sana kwa mapokezi yenu. Lakini pia naomba niwapongeze sana. Tumepata historia ya ujenzi wa hapa. Kwanza nyie mlijichangisha mkapata fedha kwa ajili ya kununua eneo hili. Hongereni sana sana. Lakini pia mlitumia nguvu zenu kuchimba misingi kwa ajili ya ujenzi huu. Hongereni sana, mmefanya kazi kubwa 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 kuliko. Lakini ndugu wananchi mliopo, naomba niwaambie kwamba hii leo hapa tulipokuja ni kamati ya siasa ya mkoa. Tuko kwenye utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kazi yetu kubwa tumeagizwa na mimi mnavyoona ndo mwakilishi mkubwa kwenye mkoa wetu wa mwenyekiti wetu taifa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye leo na muda huu anatambua niko hapa kwenu Sumbwe na nimekuja kuangalia kazi kubwa iliyofanyika hapa. Na ameniagiza ukifika Sumbwe ni wasalimu sana, na wasalimia sana na nawapenda.
lakini ndugu wananchi, kwa kweli tumefika hapa, tumefanya ukaguzi wa kitu kilichofanyika. Niwaombe kwa kweli, mimi na kamati yangu ya siasa tumekagua na tumeridhishwa kabisa na kazi kubwa iliyofanyika kwenye mkoa wa Mtaki. Lakini pia TASAF nao naona walisaidia kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo tuwashukuru sana TASAF, asanteni sana na tuwapongeze.